Ikiwa wewe ni mwanafunzi wa kutoka nje ya taifa la Marekani, yani international student, au ni mtegemezi wa mwanafunzi, mke, mume, mtoto au ndugu wa mwanafunzi, au ni mgeni nchini Marekani, mchakato wa kupata leseni ya udereva unaweza kuonekana mgumu au ukakutisha na kukuchanganya. Hivyo basi katika video hii ninakueleza nyaraka muhimu ambazo kwa kawaida zinahitajika ili kuomba leseni ya udereva nchini Marekani. Ni mtu gani anaweza au anaruhusiwa kuomba, pamoja na umri unaoruhusiwa kuendesha gari hapa nchini Marekani. Lakini kwanza naomba nikukumbushe kwamba sheria za leseni ya udereva hutofautiana kati ya jimbo na jimbo. Japo utofauti huo ni mdogo sana na kuna sheria za jumla kwa nchi nzima. Kwa hiyo masharti yanaweza kubadilika kidogo kulingana na sehemu unayoishi. Hivyo ni muhimu kila mara basi kutembelea tovuti rasmi ya DMV, yani Department of Motor Vehicles, au tunaweza kusema idara ya vyombo vya moto, kabla ya kuanza mchakato wa kuomba leseni. Sasa moja kwa moja nikupeleke kwenye ni nani anayeweza kuomba leseni ya udereva hapa Marekani. Kwa ujumla, wageni kutoka nje ya Marekani, yani wanafunzi, wategemezi wao, na maanisha wenza, watoto au ndugu, na watu wasio raia wa Marekani wanaweza kuomba leseni ya udereva, ili mradi tu wawe na hadhi halali ya uhamiaji, yani wawe hapa Marekani kihalali, na wawe wanakaa au wanaishi katika jimbo wanaloomba leseni hiyo. Hivyo kwa kawaida unapoomba leseni, DMV katika majimbo mengi inahitaji uithibitishie kwamba kwanza upo Marekani kihalali au upo hapa kisheria. Na pia uwathibitishie kwamba una anwani maalum ya makazi katika jimbo unaloomba leseni ya udereva. Na pia uwathibitishie kwamba unaweza kuthibitisha utambulisho wako na hadhi yako ya uhamiaji kwa nyaraka halali, yani documents zilizo hai. Sasa nikikupeleka kwenye ni nyaraka zipi ambazo zinahitajika kwa wanafunzi wa kimataifa, yani international students, ili kuomba leseni. Na hapa nazungumzia watu wenye visa za wanafunzi, yani F1, J1 au nyinginezo zinazoendana na hizo. Sasa ikiwa wewe ni mwanafunzi wa kimataifa, kwa kawaida utahitajika kuwasilisha nyaraka zifuatazo. Kwanza ni lazima kuwasilisha pasipoti yako iliyo hai na pasipoti halali. Na pili, lazima uambatanishe visa halali ya Marekani. Na hii kuwa halali haimaanishi iwe hai. Inaweza ikawa imepitwa muda wake, lakini ulipewa visa hiyo kihalali. Ninaweza kuzungumzia zaidi hilo wakati mwingine, kwa sababu watu wengi wanachanganya mambo hayo na kuna wengine wana maswali zaidi kuhusu hilo. Jambo lingine ambalo unatakiwa kuwasilisha kwa DMV ni rekodi ya I-94. I-94 ni karatasi maalum inayorekodi taarifa zako za kuingia hapa Marekani pamoja na kutoka. Inaonesha kwamba uliingia lini Marekani na uliingilia wapi, yani inaitwa port of entry. Na namba 4, unahitaji pia form ya I-20. I-20 inamaanisha kwa wanafunzi wa F1, lakini kama wewe ni mwanafunzi uliye katika program ya kigeni ya J1, basi unatakiwa kuwasilisha form DS-2019. Lakini pia unahitaji namba ya hifadhi ya jamii. Hapa naongelea Social Security Number. Na hii itahitajika kama unayo. Katika baadhi ya majimbo, namba hii ni lazima uwe nayo. Na kama mtahitaji kufahamu vigezo vinavyotakiwa kwa mtu kupatiwa SSN, mtanijulisha ili nitengeneze video nyingine kuongelea swala hilo. Lakini ikiwa huna namba hiyo, basi utafanyaje? Majimbo mengi yanaruhusu kuwasilisha barua ya kuthibitisha kwamba wewe haustahili kupata namba hiyo ya SSN. Na barua hiyo inaitwa Letter of Ineligibility. Na kingine kinachotakiwa ni uthibitisho wa makazi katika jimbo unaloishi au katika mji unapoishi. Hii inaitwa Proof of Address. Na hapa ninaongelea nyaraka zozote ambazo zinaonyesha anwani yako ya makazi. Na lazima ziwe zimeandikwa jina lako rasmi. Baadhi ya nyaraka zinazokubalika katika hili ni kama vile mkataba wa nyumba, bili za huduma, yani utility bills, yani waraka wowote rasmi unaoonyesha anwani yako pale juu kwa jina lako na sehemu unakoishi. Au unaweza, wengine hukubali barua rasmi ya kukutambulisha unapoishi
kutoka kwenye taasisi yako, kwa mfano chuo, inayoonyesha anwani yako. Na mara nyingi nyaraka za aina hii zinahitajika 2 tofauti. Yaani lazima uwe nazo 2 ndipo ziweze kutambulika moja kwa moja. Wengine wanaweza wakatumia tu kitambulisho kimoja kama kiko imara, inategemea na sehemu unapoombea, lakini wengine huhitaji nyaraka 2. Katika baadhi ya majimbo, kumbukumbu zako za uhamiaji lazima ziwe zimekaa kwenye mfumo kwa angalau siku 10 kabla ya kuomba leseni. Yaani tangu siku ulipoingia Marekani mpaka siku unapoomba leseni, basi ziwe zimepita angalau siku 10. Sasa ni vipi kuhusu nyaraka kwa wategemezi? Hapa naongelea wake, waume au watoto walio kwenye visa za F2, J2, H4 na kadhalika. Kwa kawaida wategemezi nao huhitaji kuwasilisha nyaraka muhimu kama nilivyoeleza kwa mwanafunzi hapo juu, lakini zina utofauti kidogo na nyaraka za mwanafunzi. Nyaraka zinazohitajika mara nyingi kwao ni passport halali, visa halali, rekodi ya I-94 ya kuingia au kutoka Marekani, na pia wanahitaji nyaraka za uhamiaji ambazo ni hapa naongelea I-20, kwa sababu hata F2 ana I-20 inayoendana na I-20 ya F1 wake. Na pia watahitaji DS-2019 kwa watu walio katika J2. Na pia kitu kingine kinachoombwa kwao ni wakati mwingine huombwa uthibitisho wa uhusiano wako na yule mtu ambaye yuko katika F1. Kumbuka F2 anapata uhalali wa kuwa Marekani kutokana na mtu mwingine aliye katika hadhi ya juu yake. Kwa mfano, kama wewe ni F2, maana yake kuna F1 aliyekuleta. Kama wewe ni J2, kuna J1 aliyekuleta, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wengine huombwa cheti cha ndoa, au kama ni mtoto wako anaweza akaombwa cheti cha kuzaliwa, kwa sababu katika cheti cha kuzaliwa kutakuwa na majina ya wazazi na jina lako litakuwa pale kama mzazi wake. Na kingine, mtu huyu, nyaraka nyingine inayohitajika ni namba ya hifadhi ya jamii, yani SSN, ikiwa anayo. Lakini kama hana, basi atahitaji uthibitisho kutoka SSN kwamba hawezi kupata hiyo namba, yani letter of ineligibility, kutoka kwa watu hao wa SSN offices. Mwisho basi naomba niongelee kuhusu umri gani unaoruhusiwa kuendesha gari hapa Marekani. Kwa kawaida umri wa chini wa kuendesha gari unatofautiana kulingana na jimbo na jimbo. Katika majimbo mengi unaweza kuomba kibali cha kujifunza kuendesha gari, yani kinaitwa learner's permit, ukiwa na umri wa miaka 15 au 16. Na pia unaweza kuomba leseni ya udereva ukiwa na umri wa miaka 16 hadi 18. Na madereva walio chini ya miaka 18 mara nyingi wanatakiwa kukamilisha mafunzo rasmi ya udereva kwenye shule rasmi ya udereva, na pia wanatakiwa kushikilia kibali cha kujifunza kwa kipindi fulani. Yani hicho kibali cha kujifunza, manake learner's permit, wakae nacho kwa muda fulani kabla hawajaruhusiwa. Mara wengine huambiwa miezi 6, na wakati huu ambao ni kwa watoto hawa wa miaka 16 mpaka 18, wakati huo pia hata wale wageni kutoka nje ya Marekani, ukiingia hapa na unahitaji kupata leseni kwa mara ya kwanza, kwa kawaida unapewa kipindi cha kuendesha gari chini ya kibali cha kujifunza. Na katika kipindi hiki huruhusiwi kuendesha gari bila kuwa na dereva mzoefu pembeni yako, ambaye ni mtu mzima mwenye leseni halali. Lazima awe pembeni yako wakati wote unapoendesha gari, na lazima uendeshe baadhi ya masaa usiku, na kuna fomu maalum ya kujaza ambayo inaonyesha kwamba umekuwa ukiendesha gari mchana pamoja na baadhi ya masaa ya usiku kabla ya kwenda kufanya mitihani baada ya muda huo uliopewa, kwa mfano kama ni miezi 6. Kwa hiyo watu wazima wa miaka 18 au zaidi kwa kawaida wao hawalazimiki kuhudhuria mafunzo ya udereva. Huhitaji kwenda kwenye shule maalum ya udereva kama wale watoto wa miaka 16 au 15. Wewe unaweza ukajifunza kuendesha kupitia rafiki yako ambaye ni dereva mzoefu, au mzazi wako, au mtu mwingine, au ukamlipa mtu akakufundisha kuendesha gari. Lakini bado utapaswa kufanya yafuatayo: mtihani wa maandishi au unaitwa knowledge exam. Lazima ukae na kuufanya huo mtihani katika ofisi za DMV. Mtihani huu unafanywa kwa kompyuta. Ninaweza kutengeneza video tofauti kuzungumzia mtihani huu. Na pia utahitaji kufanyiwa mtihani wa macho, kuhakikisha kwamba macho yako yanaweza kuona vizuri na unaweza kuendesha kwa usalama. Na pia utahitaji kufanya mtihani wa vitendo baada ya kile kipindi cha mpito, au baada ya kufanikiwa kufaulu ule mtihani wa macho na mtihani wa ujuzi.
utahitaji sasa kufanya mtihani wa vitendo, yaani kuendesha gari chini ya mtahini kutoka DMV. Sasa kwa upande wa mitihani hiyo, hasa ule mtihani wa ujuzi ambao ndo mtihani wa kwanza kabisa unaofanya, baadhi ya majimbo huruhusu uweke miadi, appointment, kabla ya kufanya mtihani huo, lakini majimbo mengine hukubali uingie tu siku hiyo, na kama kuna nafasi unafanya mtihani bila kuweka miadi au appointment. Kwa sababu mahitaji hutofautiana kati ya jimbo na jimbo, basi chanzo sahihi cha taarifa zaidi kwako wewe ni tovuti rasmi ya DMV ya jimbo ulipo. Kabla ya kwenda kwenye ofisi za DMV kuomba leseni, basi hakikisha kwanza unakagua katika tovuti yao na kujua orodha ya nyaraka zinazokubalika na zinazohitajika ili wewe uweze kuomba leseni. Na pia ufahamu mahitaji ya miadi, ikiwa unahitaji kuweka miadi mtandaoni au hauhitaji. Natumai video hii imekusaidia kuelewa nyaraka mbalimbali zinazohitajika kwa kawaida ili uweze kupata leseni yako ya udereva ukiwa hapa nchini Marekani. Na hii ni sehemu tu ya kujifunza mambo ya kawaida kwa vitendo hapa Marekani kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu video nyingi zipo zinazoelezea mambo haya katika mitandao, lakini zipo kwa Kiingereza. Na wakati mwingine baadhi ya watu kutoka katika nchi za Afrika wanaozungumza Kiswahili wanapofika hapa Marekani hupata shida kupata taarifa kama hizi, lakini nimeamua kukuletea taarifa hizi kwa Kiswahili kabisa. Na kama ukihitaji kufahamu zaidi, basi endelea kunifuatilia kupitia Kasaisa TV. Asante na kwaheri.